Na mtazamaji wa TNG Live kutoka ukumbi wa Bomas of Kenya kwenye National Delegation Congregation ya chama cha United Democratic Alliance UDA, chama tawala sasa hivi ambacho kinashikilia uongozi chini ya uongozi wake Rais William Ruto. Viongozi mbalimbali wameanza kuwasili, mengi yatakuwa yanatokea hapa kwenye TNG. Nitakuwa nakufahamisha zaidi. Jina langu mimi ni Omache Tihari. Mkutano huu umeanza na yale atakayowafikiwa nitakuwa nakufahamisha zaidi. Endelea kusubscribe hapa kwenye TNG. Jina langu mimi ni Omache.